Naomba tuchape makofi na vigeregere. Sasa kutoka India tuchape makofi na vigeregere. Naomba mfanye vizuri tu hivi ili wazazi nao washuhudie hivi. Unajua utamu wa kitu kama hiki hapa, uwe single. Kitu nicho kiona, unajua jicho nalo lina taka utamu wake. Mimi naomba niongeze makofi na vigeregere kwa ajili ya Brighters kutoka Kyerwa. Kwanza wanapendeza, alafu ni wazuri. Na hiyo mjipigie makofi na vigeregere, mnapendeza. Wacha we, kumbe wamebaki, hakuna haja ya swali kwa mkuu wa msafara. Achari hiyo. Safi sana. Brighters, wale wapambe, wana harusi wako tayari kabisa tuje, wana harusi waweze kuingia vizuri sana. Ili tupate kusafisha njia hapa kabla ya matron na patron, watakuja wale wapambe kwa upande wa bwana harusi, matron na patron watufuatia tayari kutupa njia kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi. Okay, tunaendelea kucheza pia kutoka sisi. Hebu ziruki kibao.